Mtazamaji wa Laxi TV, karibu sana tuzungumze yale yote yanayohusiana na michezo. Leo nipo na exclusive interview na mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa mpira. Naweza nikasema pia ni mdau wa soka. Ali Kamwe tunao kuzungumza naye hapa kupitia Laxi TV, inaitwa Morrison Sylvester, lakini mwenzangu kwenye kamera anaitwa Inostown. Tunao kuzungumzia mambo yanayohusiana na mpira. Ali Kamwe, habari yako? Safi, niambie mimi. Safi, uko poa? Niko poa kabisa. Ningependa kufahamu leo kuna kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana ambacho uko unakifanya kwenye kupitia kwenye Instagram yako, mambo 10 ambayo uko unayafanya. Idea ya kuanzisha mambo 10 hayo ilikuwaje? Tuambie. Aha, idea nafikiri ilikuwa ni tulifanyaga tathmini tukaona idadi kubwa ya Tanzania ipo kwenye mitandao ya kijamii. Na sio ipo tu kwa maana ya kudownload Instagram, wanafuatilia. Sasa wanafuatilia kitu gani? Kwa mfano ukipita kwenye website ya Man United, Afrika taifa ambalo linaongoza kwa mujibu wa tafiti ambazo walizifanya Manchester United, taifa ambalo linaongoza kufuatilia taarifa za Manchester mitandaoni ni Tanzania. Kwa dunia tunashika nafasi ya tano. Hiyo utafiti inatosha kukwambia kwamba idadi kubwa ya Watanzania wanafuatilia michezo. Hiyo ni timu moja. Kuna mashabiki wa Arsenal, kuna mashabiki wa Liverpool, Chelsea na Barcelona huko. Lakini kwa kutoka na tafiti hiyo, sisi kama waandishi wa habari hatuwezi kuacha idadi kubwa ya watu hii ambao yuko mitandao inafuatilia michezo tukashindwa kuzalisha content za kushibisha huko. Mimi ni mchambuzi, I have to come na idea ambayo nitafanya uchambuzi kupitia mitandao ya kijamii. Tofauti kidogo uchambuzi wa kwenye TV na huko, kwa sababu watu wa Instagram hawapendi kusoma sana. Yaani wenyewe wanapendaga tu vitu fupi alafu waendelee na mijadala yao. Kwa hiyo nikashirikiana na baadhi ya coaches, nikapata kidogo ABC, wanasema zile uchambuzi ambao utahint kwenye pointi za msingi kwenye mechi. Yaani mechi dakika 90 ukiwekewa ni vitu gani vya kuanza kuchambua mechi ikiwa imalizika. Kwa hiyo baada ya kupata ABC then up nikakama kwamba haya mambo kwa nini nisiyaunganishe akawa 10. Mambo yote haya. Kanaambia sawa, sio mbaya. Kwa hiyo nivyounganisha ndio idea itokea hapo. Kwa nafikiri nilitazama tafiti ya Man United, idadi kubwa wa Tanzania ambao wanafuatilia michezo, nikasema lazima nije na idea ambayo nitaipenyeza Instagram. Na alhamdulillah huu ni mwaka sijua 4 wa 5 na kwenda, naona imezidi kuwa imara zaidi. Ushawahi kunufaika kupitia mambo 10 ambayo unaandika? Sana, shawahi kunufaika yasi. Kivipi sasa, tuambie? Aha. Kwanza manufaa wewe unapima kwenye kitu gani unasema ni manufaa? Labda watu ambao wanafuatilia sana, wanasoma. Kuna wengine kama ulivyosema kwamba watu wa Instagram hawapendi sana kusoma. Ina maana unavyokuwa unaandika unalenga kwamba watu ambao hawajaangalia maybe mpira, wanaangalia unajua kitu gani ambacho kimetokea kwenye mpira hivi na hivi. Lakini sasa kwa upande wako wewe, kwa watu ambao hawasomi au labda wanasoma au wanayapitia, kuna kitu ambacho wanakipata cha tofauti na kwamba akiwa hajaangalia mpira kabisa? Aha. Kwa manufaa ya upande huo, yes. Na nina mashabiki ambao kwa kazi yangu ya kawaida siamini kama wangekuwa mashabiki wangu, lakini through Instagram ni mashabiki zangu. Kwa mfano kipindi kile ambacho Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ame-quote kazi yangu kwenye mkutano wa bunge, nilipata nafasi ya kuwasiliana naye kupitia simu ya mtu mwingine. Kitu kilichonishtua ni kwamba alisema na mimi ni mshabiki wa yale mambo 10. Baadhi ya mawaziri wanafuatilia mambo 10, wabunge wanafuatilia mambo 10. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Moses Makala ndo nikichelewa kuandika ananipigia simu kabisa. Bana, unatuchelewesha bana. Lete mambo hayo. Maana yake ni kwamba nimeongeza idadi kubwa ya mashabiki ambao nafikiri ni ndoto ya kila mwandishi kuwa karibu na watu wao na kufanya nao kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni idea ya kawaida kutoka kwenye scratch kabisa, lakini manufaa makubwa, nimeongeza connection ya watu, nimeongeza friends, nimeongeza watu ambao naweza kujadiliana nao kuhusu football. Kwa hiyo kwangu mimi naita ni manufaa, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengine hawana. Lakini mimi nitumia mitandao ya kijamii ambayo watu wengi wanatumia kufanya vitu vingine, lakini mimi nitumia kwenye mpira na nimeona imeniletea manufaa, kwa maana nimevuta marafiki ambao it's hard mtu wa sports kuwa nao. Yaani saa hizi ningekuwa naandika kuhusu labda mambo ya uchumi,
ndio fan base hiyo ningekuwa nayo. Lakini naandika mpira, naandika tu mpira wa kawaida katika lugha ya kawaida, lugha ya utani, lakini nimechukua fan base ambayo iko kwenye hard news sana, sio kwenye sports. Kwa hiyo kwangu mimi ni manufaa makubwa sana. Tutegemee marekebisho labda ambayo utayafanya kuelekea msimu ujao, maana uliaga ukasema kwa sasa imeishia hapa, kwa hiyo tukutane msimu ujao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho utakiongeza pia? Na inaitwa maboresho, sio marekebisho. Kila msimu huwa tunaboresha kile ambacho kipo kwenye mambo kumi. Ambacho naumiza nacho kichwa sana sana ni jaribu kutanua kufanya na baadhi ya timu nyingine. Lakini ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Kufuatilia mechi kila siku, mechi mbili labda kwa wakati mmoja na ukaziandika. Nimekuwa nikifanya kimya kimya kutafuta vijana wengine ambao wana hiyo capacity ya kuchambua mpira kwenye mtandao. Kuna watu ni analyst wazuri, wazuri sana, lakini hawana ile touch ya kuelezea mpira through Instagram. Ndio nimekuambia kule ni tamaduni nyingine kabisa. Lakini mbona mara nyingi umekuwa ukitumia sana kwa timu kama Simba, ameenda kucheza na Kagera, Yanga amecheza na Kagera au Mtibwa, lakini hatuoni kwa Mtibwa na Kagera KMC au na ndio nilichukua najaribu kuelezea hapa kwamba ni changamoto, kwa sababu mimi kazi yangu ninayofanya ambayo inanipa kipato inahusisha pia huu mpira. Kwa hiyo unakuta kuna siku labda nimepangwa nichambue mechi ya Yanga na Kagera Sugar kwenye kazi yangu ya hapa Azam TV. Alafu at the same time Mtibwa anacheza na Geita. Kwa mimi siwezi kuconcentrate kwenye TV mbili ukachambua, utakuwa uongo. Kwa hiyo nilichukua na kufanya underground ni kutafuta watu ambao watumie platform ambayo tuko nayo, nao waanze kuandika, watu waanze kufuatilia. Kwa hiyo najaribu kutafuta yani vijana, na hapa nitumie Lux TV, kijana yote ambaye anafikiri ana test nzuri ya kiuandishi hasa wa kimtandao na anauelewa mpira vizuri, anicheck tufanye kazi pamoja. Yani atumie ile platform, aanze na yeye kuandika. At least next season tuwe na timu nyingi zaidi tunazozichambua, kwa sababu nilikuja kugundua mambo kumi yana athari kwa namna moja au nyingine. Inaweza isiwe asilimia kubwa, lakini sio chini ya asilimia 50 yana athari kwenye baadhi ya maamuzi ambayo yanaendelea kwenye uwanja mazoezi, yana athari pia kwenye baadhi ya management za timu za ligi kuu. Kwa nini? Kwa sababu na ushahidi wa viongozi na wachezaji ambao walishafanya chochote baada ya mambo kumi, na na ushahidi wa wachezaji na viongozi ambao wana insist kuwepo kwenye mambo kumi siku timu zao zikicheza. Yaani unawachezaji wanaambia brother, mimi naenda kucheza mechi leo na Simba. Leo katika mambo yao kumi namba 6 7 nitakuwa mimi. Na anaenda ana perform vizuri, anaona unamwandika. Kwa hiyo inanipa changamoto, na natamani sana ni kate chukiu cha watu kwa maana ya kuchambua timu nyingi. Lakini mimi pia ni binadamu, siwezi kujigawa kote kote. Kwa hiyo naendelea kutafuta watu ambao watakuwa wazuri zaidi, taboresha zaidi, na tutakuja na idea nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha mpira wa Tanzania tunaupeleka kwenye mtandao ukiwa na uchambuzi mzuri. Sawa, tumalizie kwenye hili. Tumeona mara nyingine tunakuwa tunakwenda kwenye TV unachambua, lakini mpira ukiisha tu tayari tunayakuta mambo kumi. Unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuwa anaandika? Naandika mwenyewe. Yaani toka nimeanza kuandika mambo kumi, naandika mwenyewe kwenye kila mechi. Kitu ambacho watu hawakijui, before sijakuja kwenye TV mimi nilikuwa mwandishi wa magazeti. Nilifanya kazi kwa magazeti takriban miaka 6-7. Nilifanya kazi New Habari Corporation, nikaenda wakati fulani Global Publishers. Kwa hiyo mimi ni mwandishi mzuri sana wa magazeti, na sifa yangu kubwa kwa magazeti ni speed wakati naandika. Mimi ni mzuri sana kwenye kuandika. Kishika laptop naweza nikaandika kitu kirefu, lakini depend na moods. Kwa hiyo natumia muda mdogo sana kuandika mambo kumi, kwa sababu sio kazi ngumu ukiwa mwandishi ambayo unaandika kwenye magazeti. Kwa hiyo ikifika dakika 85 mimi mpira nakuwa nishauona wote, na kuwa na uandika kwenye baadhi ya baadhi zao, kaanza namba 4 mpaka namba 9. Alafu 10 ya kumalizia na zile 3-2-1 wakaziacha, huenda kuna tukio likatokea kwenye dakika hizo. Mechi ambayo ilinipa wakati mgumu zaidi ni mechi ya Simba na Yanga ambayo jua Shonyango alichomoa dakika za mwisho. Alafu ilikuwa dabi. Dabi unajua ina concentration yake, unadili na hisia za watu. Mtu akifungwa kwenye dabi unaweza ukashangaa unamkwaza mtu maisha. Yaani hata asikusalimie njiani. Mimi na shabiki mmoja wa Yanga ameanza kunisemesha juzi kati. Na sijui kama ana ugomvi na mimi.
Yaani juzi kani anaanza kunisemesha. Anambia wewe ushe kunikwaza siku moja na mambo yao 10 yale. Kwa hiyo akawa yeye amenikazia. Akani unfollow. Unaelewa akawa anataka kukutana na mimi. Lakini juzi kati tuko Arusha, Yanga ameshinda ile na Coast. Mbona uandiki ile anambia isiandiki. Wewe anaanza kunipa historia namna gani ambavyo mambo 10 iliwahi kumgusa. Kwa maana yake ni kwamba ni kitu kinachogusa hisia za watu. Kwa lazima uwe very careful kwenye uchaguzi wa maneno. Uchaguzi wa point unataka kuziandika ili usikwaze watu hata kama wamepoteza, yani ile furaha watu wengine isikubebe ukaja kubeza watu wengine kiasi cha kwamba ukashindwa kuwa nao wakati unaofuata. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa wakati mgumu kwa sababu moja bila Yanga anaongoza, Simba anacheza mpira mzuri. Sasa mashabiki wa Yanga kwenye mambo 10 ukieleza kwamba Simba alikuwa na mechi nzuri afa ndo ameshinda hawakuelewi. Kwa hiyo nikaandika nikasema mechi imeisha moja bila. Onyango kaja akachomoa. Kwa hiyo ikabidi nifute yale mambo 10 yote. Nianze upya. Yaani nianze upya kabisa kuangalia hiki, kwa nini goal lichomolewa dakika hizi, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Mechi nyingine ambayo ilinisumbua kuandika mambo 10 ni mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy ambayo Simba alikufa goli 3 kwa Mkapa. Ilinisumbua kwa sababu it's out of nowhere. Jwaneng ana goli 3. Yaani out of nowhere kabisa goli 3 zimeingia. Ni mechi ambayo watu waliumia sana. Kwa hiyo you have to be very careful kwenye maandishi yako. Unaweza kaandika neno ukatengeneza wadui na mtu. Kwa hiyo ni mechi afika katika mechi ambazo sikuwahi kuandika mambo 10 ile pia ipo. Kwa sababu nilishika simu. Sasa itakupa urahisi kweli kumwachia mtu aandike. Alafu maana alama zote zitakuwa juu. Hapana. Hata watu wanaoandika sitataka kutumia jina langu. Is platform na wao kama vijana wenzangu waweze kujitangaza. Kwa hiyo hata nitakapopata mtu atakaye kuandika nitampa baadhi ya mechi. Labda wewe cheza na Geita mechi zao. Alafu tumia jina lako. Kama ni memorize utatumia pale. Lengo pia na wewe ukue watu waone uwezo wako. Kwa hiyo ile mechi ilinishinda kuandika kwa sababu kile nilichokuwa nakiandika afikiri sio sahihi. Yaani kile naandika sio sahihi. Sio sahihi. Nikaacha. Nikasema siwezi kuandika kwa sababu mimi mwenyewe nilishindwa kutafuta maneno sahihi ya kuelezea kwenye ule mchezo. Na hata wenzangu walikuwa wanachambua nao usiku. Niwasikiliza wakati wanachambua, nilikuwa niko radio. Wamechambua, nafika zamu yangu nikamwambia kwa ni Omar Katanga nafikiri. Nikamwambia no, mimi sina comment yote kwa sababu nimekuwa shabiki, nimwasikiza wenzangu walipokuwa wanaelezea pia sijawaelewa. Kwa hiyo nabidi nikae nitulie, nitafute nini exactly kilitokea. Sababu unajua kwenye football bwana kuna timu inaweza ikafungwa. Nye mkajua ni swala la kimpira, kumbe kuna swala la nje ya uwanja ambayo ili affect yale matokeo. Kwa sasa lazima yani uende ukatafute vizuri kisa kilikuwa nini. What's happened kutoka mbele kuwa goli 3 alafu mnatolewa nyumbani kwa kufunga goli 3. Ile kitu ili nisumbua. Nafikiri ndio mechi pekee ambayo pia niliachaga kuiandika kwenye historia ya mambo 10. Tunatambua sasa hivi usajili, wimbi la usajili linapita hivi. Vilabu vingi sasa hivi wanafanya usajili. Tupe basi tathmini yako wewe kwa unavyotazama usajili wa sasa hivi kwenye vilabu tofauti tofauti. Kwanza kwa Singida Big Stars, na swali ambayo najiuliza mpaka sasa hivi. Wale wanajenga timu au wanabomoa timu waliokuwa nayo? Kwa sababu Singida ilikuwa ni timu ya championship yenye quality ya ligi kuu. Kwa mbao tulikuwa tunafuatilia ligi daraja la kwanza. Sasa aina usajili wanaofanya na aina wachezaji ambao walikuwa nao, ni hilo swali libaki nalo kichwani. Watu wanajenga timu au wanabomoa timu waliokuwa nayo? Kwa Azam FC wana project ambayo itakuja kufanya kazi nafikiri baada ya misimu miwili, sio next season kwa mtazamo wangu, kwa sababu wamechukua youth player miaka 22-23 jaji bila vijana ambao hata huko ambao wametoka bado walikuwa wadogo wadogo, kwa wanakuja kuzoea mazingira ya hapa Tanzania, mazingira ya ligi. Kwa nafikiri ni baada ya misimu miwili ni Azam tutapita nao wakiwa tishio msimu huu, lakini sidhani kama watakuwa ni serious title contenders. Unajua kuna nyakati Azam tunamtajaga sisi kama ni mshindani wa ubingwa, lakini katika lugha ya mpira they are not serious title contenders. Serious title contenders ni Simba na Yanga kwa misimu yote ambayo tunacheza hapa hivi karibuni. Kwa hiyo Azam wanaweza kuendelea kuwa katika nafasi, lakini nafikiri baada ya msimu huu unaoanza utakaokuja Azam watakuwa serious title contenders. Kwa Yanga
kikosi chao ambacho walimaliza nacho msimu hata bila kuongeza mchezaji yoyote bado wangeendelea kuwa title favorites msimu unaofuata. Lakini hawa wanaongeza wachezaji watano wa kimataifa, focus ya Yanga unaiona ni kwenye kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye ligi ni title contenders, title favorites, na michuano ya kimataifa nafikiri wanaweza wakajisaisha kwenye makosa ya kutolewa kwenye hatua ya awali msimu uliopita. Simba wanajitafuta, na Simba wanapojitafuta wanatakiwa wafanye comparison sio ya Simba na Yanga. Kwanza wafanye comparison ya Simba iliyokuwa bora na Simba sasa hivi. Ndio assignment kubwa ambayo Simba wateseka nayo. Kama wataweza kurudi pale, yes, hata huko michuano ya kimataifa wanaweza wakafika mahala pakubwa kabisa. Lakini hii changamoto, transformation ya kizazi kilichofanya vizuri na hichi ambacho kinakuja, naona kinawasumbua kidogo Simba. Hawa wachezaji ambao walifanya vizuri, naona age zao zimesogea kidogo, work rate yao kiwanjani imepungua. Wachezaji wao ambao walikuwa ni peak performers wakaondoa kwenye team. Kwa hiyo they are struggling kurudisha ile cream ambayo walikuwa nayo. Ndio changamoto kubwa ya Simba. Sio kuhusu Yanga, sio kuhusu Azam. Simba changamoto yao kubwa ni kumtafuta Simba yule ambaye alikuwa tishio Afrika. Sio Tanzania, tishio Afrika. Kwa yes. Tumetazama sasa hivi wamefanya usajili wa wachezaji watatu ambao mashabiki wamekuwa kama vile hawajalizika kabisa na huo usajili. Wewe unazungumziaje kuzungumzia wachezaji kwa mmoja mmoja kwa ambao unawafahamu ulivyowafuatilia? Aha. Mashabiki bana, sisi tunawakosea sana. Wanapotoa maoni yao tunaona hawajui mpira. Yaani ndio changamoto ambayo tuko nayo Tanzania. Shabiki akitoa maoni yake, tunamwona hajui kitu. Alafu sisi tunakatumsaisha yeye kwamba hajui kitu. Lakini kiuhalisia inahitaji kumwelewesha shabiki wa Simba kwamba Habib Kiombo atakupa goli 23 za Medi Kagere. Inahitaji umweleweshe, sio umwambie hujui kitu. Inahitaji umpe tathmini kweli kweli kwamba Habib Kiombo atakupa goli 20 plus kama Medi Kagere, atakupa 15 plus goals kama John Boko at their peak. Sio, unaelewa? Tayari shabiki wa Simba umweleweshe vizuri kwamba Nasoro Kapama ni Erasto Nyoni mwingine. Unaelewa? Sio swala la kumwambia tu hujui kitu au umjui Kapama, umjui Kiombo. It's about details. Mwambie wewe si mwandishi, si mchambuzi, mwambie kwamba huyu atafunga goli 20. Mpe na reference zako, mpe na sababu zako za kitaalamu. Msimwambie tu ajui. Wao wanasema usajili huu sio kwa sababu wana mahala ambako wanafanya comparison. Mimi timu yangu ilikuwa tishio, nilikuwa na striker ambaye anafunga 20 plus goals. Nilikuwa na safu shambuliaji ambayo inafunga magoli 50 plus kwa season. Kwa hiyo ili mimi uniambie nina usajili mzuri, lazima nipate wachezaji ambao wana hiyo capacity ya kufunga 20 plus goal, 15 plus goals. Habib Kiombo since career yake inaanza, ukumbuke lini ambako alifikisha 20 plus goal per season. Kwa hiyo inabidi usimwambie shabiki ujui, mwelezee how unaamini Kiombo ni promising, how unaamini Kapama ni typical Erasto Nyoni wa baadaye kwa Simba. Kazi ya kuwahimiza sasa mashabiki wafahamu kuhusiana nao wachezaji ambao wanasajiliwa ifanywe na nani sasa? Maana sijui kama wanapitia zile comment ambazo waga wanaandika watu kwenye kurasa. Hii kazi haifanywi na Simba Sports Club. Hii kazi inafanywa na sisi waandishi wa habari na wachambuzi. Hatuifanyi kwa sababu tumeshaelemea kwenye propaganda. Hatuifanyi kwa sababu tunaogopa ukweli utatudhuru zaidi. Sio, naelewa. Yaani kumwambia mtu ukweli kwamba huyu ni mshambuliaji mzuri, unaofia watu watakutukana. Au huyu sio mshambuliaji mzuri, unaofia watu watakutukana. Kwa hiyo sisi tunaacha kufanya kazi yetu ya msingi. Kwa mfano, Yanga wamemsajili Gael Bigirimana. He's one of the best player East Africa. Ni mzuri kweli kweli. Lakini miaka 28 from Europe to Tanzania, kuna swali hapo. Why? Kwa sababu 28 kwenye sayansi ya mpira tunaamini 28 wachezaji ndio huwa wanafika kwenye climax yao, kwenye peak performance yao. Wako tunafika below 25, tukafika kwenye ubora wake 22, lakini average ya wachezaji wengi 28 ndio ipo kwenye ubora wake. Why yupo Yanga? Ukija kupitia Gael Bigirimana,
ukafuatilia vizuri, kwa sababu wenzetu wakiwa wanafanya usajili wa mchezaji kwenye ile scouting report wana consider vitu vingi. Amecheza michezo mingapi, amecheza national team michezo mingapi, performance yake, wanaangalia rekodi yake ya uwanjani kwa maana ya nidhamu, wanaangalia rekodi yake ya majeruhi, wanaangalia vitu vingi mpaka wanampitisha mchezaji. Sasa Gael Bigirimana ukija kutafuta, kariera yake imerudishwa nyuma kwa sababu ya majeraha. Ndio ukweli. Na ndio kitu ambacho mitandao mikubwa barani Ulaya ilikuwa inaripoti. Alipotoka Newcastle akaenda Scotland Rangers, hakucheza Rangers, na miongoni mwa vitu ambavyo Rangers walijutia ni kumchukua Gael Bigirimana pasina kufanyiwa vipimo vya kutosha kujiridhisha. Sio, unaelewa? Kwa maana yake ni kwamba ni mchezaji mzuri lakini ni injury prone. Kwa lazima Watanzania waambiwe ukweli kwamba unaweza mkamchukua Gael akaja akafanya vizuri, baada ya michezo 10-15 mkaa muoni tena. Kwa nini? Kwa sababu ya historia yake ya majeraha ambayo iko nayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi watu wa media ilibidi tuvifanye. Nafurahi sana sana sana. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Jimidari Said. Sana. Ni shabiki mkubwa kwa sababu ameturudishia silaha vijana ambao tulikuwa tumeipoteza. Yeye amerudisha nguvu ambayo tasnia ya habari mtukore. Sijui anachokiongea ni sahihi au sio sahihi. Ile courage ya kuzungumza mimi ndo naipenda. Inatufanya sasa hata wewe Memo ukiwa unaandika jambo lako unakuwa na hiyo courage kwamba naweza nikafanya na kisitokee chochote. Tuliishi hapa na kutishana. Waliibuka watu hapa kwa ajili ya kutishatisha waandishi, kuwachonganisha waandishi na timu na kila kitu. Lakini pia kizazi chetu kimeibuka hapa ni kizazi cha mchongo. Yaani tunaishi tu kwa sababu ya kutengeneza urafiki na wachezaji, urafiki na viongozi kwa ajili ya interest zetu tofauti na tasnia. Kwa akiibuka mtu ambaye akatupa sauti ambayo tuliipoteza, tutarudi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini kuna kila sababu sasa ya kuanza kupitia hizi sajili za wachezaji na tuseme ukweli. Tusishie tu kuposti kwamba huyu ni mchezaji mzuri, why? Kama mwandishi toa opinion zako, ziache pale. Huyu ni mchezaji hafai, why? Usidili na comments. Yani usidili baada ya kuandika una comment 1000. Afrika zako ni kuzisoma tu watu. Unajua sana no. Fanya kazi yako. The rest waachie mashabiki. Wakikutukana, alhamdulillah. Wakikusifia, alhamdulillah. Endelea kufanya kazi yako. Kwa hiyo tuna nafasi bado sisi kama waandishi kuelezea vizuri hizi sajili ambazo zinafanyika msimu huu. Aliemu kwa dakika moja tumuelezee Morrison, ametoka Yanga akaenda Simba, amerudi tena Yanga. Unafikiri atenda ku prove kitu gani kwa msimu unaofuata kwenye timu ya Simba ya Yanga? Kwanza sio wa kwanza kutoka huko rudi huko, kutoka huko rudi huko. Wachezaji huwa wanafanya hizo. Hata Paul Pogba toka Man United, Juventus, Juventus, Man United, Man United, Juventus tena. Shida ni uliondokaje na umerudije, ndio shida. Na Yanga wakati Morrison anaondoka, hakuna mahala ambako Yanga walisema Morrison ni mchezaji mbaya ndio maana anaondoka kwenye klabu yetu. Hakuna shabiki wa Yanga hata mmoja aliyesema huyu jamaa performance yake ni mbovu ndio maana klabu yetu inamuondoa. Mashabiki wa Yanga walimchukia Morrison kwa sababu ya nidhamu, sio performance yake uwanjani. Amekwenda Simba miaka miwili, hakuna shabiki wa Simba ana hiyo guts ya kuja kusema Morrison ni mchezaji wa ovyo. Ila anaweza akatoka shabiki akasema Morrison hana nidhamu. Na kwenye timu hatuwezi kuwa mtu namna hii kwa sababu ataharibu wachezaji wengine. Nidhamu yake inafanya performance ya timu idrop vile vile. Sio, anaelewa. Kwa hiyo unapomzungumza Morrison unazungumza sura mbili tofauti. Unazungumza performance na nidhamu. Yanga wanajua tatizo la Morrison nje ya kiwanja kwa sababu wao ndio waliomleta hapa. Yaani kama ni shida wao ndio waliisababisha. Kwa hiyo Yanga wamemchukua tena Morrison. Tafuta maneno ya kaimu CEO wa Yanga Senzo Mazingiza akimuelezea, akizungumza na wanachama wa Yanga kuhusu Morrison. Hakujikita kuzungumza uwezo. Amejikita kuwaombea, kumuombea mshabiki wangu kwamba mpokeeni kijana wenu ameshajifunza. Morrison pia na yeye kwenye maneno yake amesema nilikosea, nimerudi kwao, nataka jenifanye kazi. Kwa hiyo Morrison kila mtu anajua ubora wake. Ambacho tuna mashaka nacho ni nidhamu yake. Hatujui ni saa ngapi, lini na wakati gani ambako atakengeuka tena. Kwa hiyo kuhusu performance ni
big yes kwangu. Anaweza akaisaidia Yanga ndani na michuano ya kimataifa. Lakini kuhusu nidhamu, I cannot guarantee kwamba anaweza akamaliza miaka misimu miwili bila kuwa na progushani yote. Siwezi guarantee hilo jambo. Tumalizie. Juzi mimi napenda sana kufuatilia ukurasa wako wa Instagram. Juzi kati hapo uliandika kwenye Insta story. Ukasema namuomba Mungu anipe mke mwema. Hali sasa hivi una mpango wa kuingia kwenye ndoa sasa? Mpango hamna. Mpango sina. Ile ilikuwa ni dua tu, kama dua nyingine, kama kwa mtu anaweza akaomba utajiri, mtu anaweza akaomba afya, mimi niliomba mke mwema huko baadaye. Kwa kama Mungu mke wangu ndo anamuandaa sasa azaliwe, amtengeneze awe mwema, kama yupo aanze kumtengeneza awe. Lakini huo mpango haupo. Shukrani. Sawa, shukrani sana. Shukrani. Ni Ali Kamwe bwana, tunaweza kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na mpira. Nadhani umemsikia vyema kabisa. Mpaka hapa nimefikia mwisho wa interview ambayo nilikuwa nazungumza na Ali Kamwe. Anaitwa Morrison Silvestre, lakini nyuma ya kamera anaitwa Inostown. Mpaka wakati mwingine. Majirani!